سارة بس من هنا شكرا سام. Hey? Ah, kama nifuata kimeujiza. Wewe usumbui boya tu. Hii hali itaisha lini? Kila siku kulala peke yangu. Mke wangu anaenda kuanga. Sijui itaisha lini hii hali. Nimechoka kiukweli. Nimechoka. Pemba ile, Unguja ile, wanawajini wale. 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 Ni kawaida, nilisaagiza ya kwamba ninapotaka kufanya kikao kikubwa nyinyi muwe mmesawahi hapa. Huyo yuko wapi mwenzenu? Mwenzenu yuko wapi? Mkuu, sijui Tanita alipo. Na hajatoa taarifa yoyote kama atafika hapa au hatofika hapa. Umefika, lakini kwa kuchelewa. Ina maana hawa wamewahi. Wewe unadharau amri yangu. Unajua kabisa hiki ni kikao kikuu ambacho mimi nakiongoza. Unakuja muda unaotaka mwenyewe. Umefika kweli muda sahihi, lakini umechelewa. Kibendo,
Kibendo. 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 Hi. Kunja niwe na bamfeto hizi daba mjita. Nga, nga, nga. Uwa we msisi vipi? Uwa, kwa ndo mamu kunifatadi huku mwanangu au sio? Uwa, sumani jumbali, usikai mbali. Vipi mbongu kuja kito kwangu? Mbuja kwa jambu moja tu. Mimi hapa, uwa napenda wanaume kama wewe. Wakorofi, wauni. Kwa hata ulivyo nibia simu, sikujali wala nini. Nikamua tu nikuachie. Hi, hizi ndaba. Hizi ndaba mjita. Uwa. Uwa bitirama bibi. Namna gani? Uwa umenichanjia na nini? Mbona na nyota kupendwa na wachawi? Na nyota apaka? Uwa. Baridi tu kichangu. Hapo wenye poa. Wesu umemkubali msizwa. Au sio? Hapo wenye minaishina? Naishina wewe. Hapo wenye kama nimeokota dodo katika mnazi kipemba. Sunajua zile? Mimi naishina we? Naishina wewe kibalia. Kibampani. Wewe mwenye mrembo, tafu wewe mwenye soa kwanza nini? Kuna mtoto mmoja hivi, nimeshaishi naye baridi tu watu kama nyinyi. Wewe mwenye umeatimba, umeakanyaga kwenye mikono yangu. Si unajua usha kwa mama na mama. Sasa sikiliza. Kile kimbara chenye nilichokupoza au sio bwana? Nilikuwa sijakibana na nini? Nimetafuta mteja nimekosa. Au sio bwana? Kwa kile kimbara mimi nakurudishia usha kwa mama mtu kuanzia leo. Oa eh, nimeshalipitisha hilo swala baridi. Hapana mkuu, sijadharau kikao. Kwanza kabisa naomba unisamehe. Mkuu, mme wangu tayari ameshajua kuwa mimi ni mchawi. Hivyo inanigharimu kutumia akili nyingi sana ili niondoke. Kwa hiyo kumradhi mkuu. Umejitetea vizuri sana. Nimekusamehe. Nyama, nyama, nyama. Nimezima moto kwa kuniona nyama nyama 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 nyama. Mkuu, nahisi muda mwafaka umefika. Kwa yule mtu nilokuahidi nitakuletea. Sasa leo nataka nikuletee. Ili aje kusaidiana na sisi kupambana dhidi ya mjukuu wa Mwinyi. Mlete. Zai. Nyama nyama nyama. Nimezima moto kwa kunaona nyama nyama nyama. Nimezima moto kwa kunaona nyama nyama. Nimezima moto kwa kunaona nyama nyama nyama. Kwa kunaona nyama nyama nyama. Nimezima moto kwa kunaona nyama nyama nyama. Nimezima moto kwa kunaona nyama nyama nyama. Wewe vipi? Oa, sikia sasa. Acha mabebe kama haya, sasa niletema wengi kama hivyo sasa. Kwa Yesu umenielewa au sio bwana? Nihakikishie sasa kama unanipenda unipige tambusu. Nilale kwa laana, si unajua. Kibendo, nilikuja kwa jambo moja tu. Na hilo ndo ambalo nimekuambia. Naomba niondoke. Wewe ni nini? Ozala, njoo nipige busu. Hebu chupa. Hey, kajichenga. Ah. Wae. Sasa mbona anaondoka kimiujiza? Kwa anajua mimi atanitisha, mimi sitishiki. Hapo yeye kaja chiku machako, kajichanganya nimemtia ngili mpaka pwe. Hatu kama nyinyi naishi na nyinyi, baridi tu. Afu amsumbui. Sasa kesho mimi nakutafuta. Ikiwezekana kesho nakuja kulala maomboi. Hapa hapa habari ya uchawi. Pita huku. Nimezima moto kwa kuniona. Nyama nyama nyama. Nimezima moto kwa kuniona. Nyama nyama nyama. Nimezima moto kwa kuniona. Nyama nyama nyama. Nimezima moto kwa kuniona. Mkuu. Nadhani umejionea. Yule mtu niliyokuahidi kama nitakuletea ndio huyu hapa. Sawa, kwa kuwa umemleta wewe,
sina mashaka naye hata kidogo. Nimempokea. Kweli mkuu. Na uzoefu sana mkubwa kwenye kazi ya kichawi. Na kuahidi nitakusaidia katika jambo lako. Nyama. Imezima moto kwa kunona. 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 The people.